Kuna watu ambao wanafurahia hizi vitu. Hii iko hai. Hii iko hai. Hii iko hai. Ziko na kazi zao zote. Wewe unajua? Yeah, unajua. Yes. Hizi vitu viko hai kwa mwanaume. Kama ni kijana tuseme wewe, hata akuoe mtazozana tu, sababu huwa zinampa nguvu zake kivyake. Ziko na spiritual power katika maisha yake. Na kupata msichana sio tatizo, kuoa inakuwa tatizo. Hata ukiuliza mwanadada yote ambaye akona tatuu kwa mwili, hakunanga ndoa kwake, because they have power. Na hizo power ni power of darkness. Power of darkness haziwezi kufacilitate uhai. Wakati pastor anakuambia ufanye huduma, ni vyema akukomboe. Hata Paulo alikombolewa kwanza akafanya huduma. Huduma sio kitega uchumi, huduma ni gharama. Ministry is very expensive kwa yule anayeifanya. Watu wanapotuona tunapotumika wanasema, Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel, hajui gharama unayoenda ni aone huduma ikiwa hivi. So yeyote yule ambaye anakuambia, mimi, mtu akiniambia pasa mimi nataka kutumika, huwa simjibu. Si kwamba huduma ni mbaya, nikipiga hesabu ya gharama ya huduma na najua huyu atapitia hayo ndiye afikie hapa, sikujibu. Nisije nakwambia yes yes njoo katika huduma, ukaona kwamba huduma, kila daraja iko na mtihani, kila daraja. Sasa ukifika kwa hiyo daraja unasema, pastor wewe ndio uliniambia niache kazi nifanye huduma. So mtu akiniambia pastor, Mungu anasikia, Mungu ameniita, ndio maana naona yule dada nilimuuliza, wewe utatoka huko uje ufanye kazi hapa bila kulipwa? Akasema ni kitu nimejioji, nimeongea na bwanao, heri nije nifanye, atanishughulikia. Nikajua huyu atafanya huduma, sababu akili zake haziko kwa ile pesa anataka, akili zake ziko kwa aridhike kwa ile huduma anayotaka kufanya. Si kwamba you are not worthy, you are more than worthy, kwa sababu uliwahi pitia darkness. But now, in the light, deliverance is very important. Samana, it will be okay. Yes. Yeah, alafu, ile kitu ilikuwa inanisumbua zaidi. Unajua hata ilikuwa nafanya kwa den last year. Mimi mwenyewe nilikataa, nilisema tu, tafikiria nikatoka. Wacheni nitumie hii microphone yangu, itanisaidia. Baba, tutaongea na microphone moja. Kwani sio mwana menda? Amwezi kutengeneza hii kitu, hii speaker ipunguzwe, ile itoke hivi, mutoe bass, alafu mweke mid, itusaidie hapa. Hii ifanye kiasi, ile ifanye kiasi, tusikizane. Haiwezekani? Sasa natamani niongee na pasta ambaye anatamani kufanya huduma yangu. Kuna pasta hapa? Hakuna pasta. Okay. Pasta inui mkono hivi. Ukitaka kufanya huduma yangu, ujue ya kwamba shetani atakuwekea mtego kwa kila kona. Na ukiwa kama wengine, utafail kama wengine. Sababu huduma yako, wewe ushawahi kuona huduma ambao inahitaji kuajiri nasa? Nasa anahusika wapi na mambo ya wokovu?